Katana nasi, ranzi habari za Komori, ranzi radio Majapari FM. Ranzi za radio bali nambali zulo harma ule mengu, neze siti bali nambali kaya o. Wa urega mipango inu wa itambaza harma ule mengu. Mimi, Ubeidillahi ulio, wa Mshangama, wa Hafumani, wa Isufa, wa Fumbamba, wa Mnaha Dombwe. Gamjo, mtekelezi zani, zi habari za hatu za usi kwa leunu. Hawkana risari reje ikirasimu makazini rijeri renge zihazata kama laada na utaha rujulize waja ukane mana mtulona mwili rejim labana Abdallah Abdul Hassan gamjuwao letanga rarilema hawka omfariki dunia wahem rumshe wahem huatu bana Selimo abange Abdallah Abdul Hassan kana ujua jitamuke timpaka eshenda hiviri ranzi Ngo wakati uya reji harmo mpango wa kamalada, mtijo shangaya wakana hunu wako mori, hena mru, ya jowota siya anwe kafe, yoto tafsirizo ya nzao, hambaizo ya shinda, hatekeleze na mna ya nzao. Na mwabeni wakana siwa hanjume, reme sidano za titanos, wakana kabati mrujori shangaza wano harmo hazi inu, kabati mrujori shangaza, hambaizo ramba wakana zinuri amini zo ramba o, ngari amini zo retekeleza o, Na singa rujuwa iwo na nzore hende, iwo na gabi nirenda ho. Abange uwalizawe wara wara, uwambawe mparampara, na wambi hata wale mewe, shakavatu jore jizadingwe ni haruma, yemba dhere amini, ni haziri fanyo hini. Rahane janji ya haruma, ze mada itimbi, ikaya ho, dizo njoka uzele hayabo. Sikanzani viri lemba, abi haruma shei tendwa, shajirisi wa mananyasi, haruma shei swa shanzuwani, Yarendwa daka ndaka ne ye gendarmeri na nusu ya bandi ya majeshi wa garde côte. Handani mimi njashanga ya wana ziona ukangono wandu warenga mnai jana wa maha 20 na 20 na miraru wenda wa mdenda daka ndaka wa muwa hafa wa barele pinda walibe wada weni hao watu anketi choka yonti ya bulwa Engono warenga mru, wa muahafa, wenda watimba wa mzihaneze nguo, watu anketi ya bulambaba anutoka yonti, enga mwona maona, ha, mana jeishi, au prizo ni endare warma elda wala pirizo, ya biwarma kamilitere endare mazia, sindaina wananya, mwatu anamba keti toka yonti ya bula, abu mwelewa. Abu hena mbutuoda aba helio, kane jeishi la hatu, gilo na suti ya politika, harme hezi, Ni sutiye inu waloni yon e garanti. Waloni yon wano wa siyasa. Iwa permete mwafanyo yuzo wanza wakana. Waeme wakana kabati. Manajeshi ujwani kwa sanksyon. Ngujofungwa mfumo. Ngujofungwa mifumo miili. Harma seluili. Ha? Sha? Gamjo wana kabati. Ndongo jo udunga yao. Ha? Kabati nungo josu dunga ya abo ikati lokana unuko mori kama laada. Warungwa joru nungwa nsumbi ili nsunda ruwa daze. Wanuwa memba nungo zinu waji. Wakana inu nsima ususu. Enti inu ya komori inu. Inu kaiti wa hanu harumeshe eva deshanti. Ifanisi hao nezenti ya komori inu. Zinu mbile mbile sedi mame lichekiha zamba. Wakati wano waka wana mjinga. Shaba inu wanungwa wana ya wakana komori inu. Inu nsima ususu. Inde enti ujo uona. Mjina mji, wapulane zitwa, watineleze nyumba mru, waulane, wafe wano, sababu mpira, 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 mpira. Na bala maudu ya tuwabili, pasipori mjoka uheya, ralizu izira roza kamili. Mfi heye, mafura heye, mkate uheye, kuna mwanda mbria lisesha ye. Inde eti wayo cho ujo uona, mrajuna mruambani, wamane, watineleze nyumba mru, hasibabu bangwe. Inde eti wayo cho ujo uona. Mru ya tinzema nani ya mweyafe hasibabu fenesi, hasibabu nrovi hasibabu zombo za ure mangoma yentini ya yote ani eza mafiti izo nizo kazo hafirishe mkomori shayaze nza mradi za ladhi mkaza hafirishe mkomori amange eza jirema na nyasi gabo jambu anketi gabo jambu aruwa doto la wazini shawo mnyanya izo doto rudia wala za hangwa haukana wa hile wakana mkomori Kwa hiyo jwa bantumbili, mtundaru, zihisabu bayi, hapulaziru waje.
Amange ya handani, doone so usikitivu hatu, rila ani, itendo hama ndashila, haukana, izoni ziozoshila rifane si watangazaji, riwombe mnezi kumtukufu, ikuwa uwenye ufanya chishi ndashila, wangundwane zisa kusozaladhimu, bae kenga rojokana, izonga zirudio mandrahamba, sha wajibu ya hatu rizambe. Dizo aliburu aha roswambio arma ya serikali ya Gwanzima ya Colonel Azali Asumani. E waziri ya kadhaminishi wa o mwenje yani ye mafura bwana aliburu abanuliza mbao hali wale pake. Rahare janji ya harma ya madaiyo gamjobilili ambari haufumi lisuala nazira hukama nurizamba ho da prezi informasyon lonizo hajitula kitangazaji gemkini hao kana nazira hatoola omagubani hwende lapitali baike kabati mru juo lapitali ya henda na yoti di orilio kahende kajela kana nazira umru ya fungwa ya kana hamili ya kamade. Karna unjo pande uo, juja kana haki, atakana haki, zonde uono, mrumahe vahe, hale jeziwa, karna unjo pande uo kana, ketuwa lesa kabo nazira, hafanya itendo ketuwa kabo mrumahe, kauzijua, izoza hae juji, shaka mjonjia harma, mbawa mbili ndraru kaya wizo muhimu, eina mkomori ya ilewe dosye inu. Ngari zamba o, shahena usiku na jozi rejeza, ah. Wanu, dosye nazira inu, ngamo wangu wa komori wadhulunishia ze mali zao. Ngamo wangu wanulizamba oo waluhari mamalene. Ngamo wangu wanulizamba oo watuosubuti wa rohoma na honi wakana wapara mali za wangu. Ngamo wangu warenga dhahabu za wangu wende wazitameki za rengwa meki. Ngamo wangu warendi hawana hii ngamo fami zamana ngamo ndole tatambaliana. Hasibamu nilesuwa na ziralimu. Cha. Elektora morilo nilo ndo kana owandu wanyu udhulu mwaze malizinu kwa tina mbabahanu wapuli yao. Hauka emahakama ya hatu warengele sualinu wende walibihane na kafu, walitamba na kafu. Hauka wende warenge wandu wafungu watina udunga hata mbanzi ya udunga kisharia. Warenge wandu wafungu bare funga wewe zinalaye ulo ujisa ufungwa na regeri mfunge shawadi waze hako wa hanwili yo. Wanunga wangu wakama hazini watulori mezi haziza hao. Ngamu wangu wana milioni na milioni wanikanazira wo ikayo hawahada ya harumafo kontra. Uwangu wangu wareje unda huu ni mahakama. Ngamu wangu wangu mengomine watulo Komori Telecom. Ngamu bandu ya hao wapara mapesa Komori Telecom kwa jarenga. Wapara mapesa. Wajawa tolo hazini tena. Waribi warenga mapesa. Wende walibi Komori Telecom. Watolo hazini. Owangu wao. Ele shawilila hao hindi. Ha? E hadisiye na zirainu. Yende ibe waharima fodeba. Wangu wadiwa azeza kwele. Wakana. Na wangu wangu atata ziwaharimele sualalinu. Uwakweli wakawaladimuandu wajewa juwe ukana. Uwangu wakawusaidema na mshewoi. Hata zenungo ziruzi wa sulihi mbio binando. Waude makupablu wakawaladimu watapa. Shatide maviktimu wadhulumi waza malizao. Wale wale nguwa fungwa tana. Uwasaye watu usibuti hata ujirenua. Nga mjuwa wangu ikayao. Milioni na milioni zama pesa wadhulumiwa. Watu usibuti wa hezezi toka mwa uhara. Watijorengo wafungwa heze malizao. Prokureri wa hejamu urbana. Swalik Mohamed Junaid. Kama ustahi ya mastahi ya lelera jaza juu. Kanga umungo ni mwema hakimu. Wasoma. Walona ilmu. Chakuturume sharia. Ngoro waliyo sharia bana Junaid procureur. Tizamba baano harma mpango ya ukana. Ya procureur generali. Ngemu ya harmane sualalinu. Wema ngo ni mwema wano waka usendia nazira atere sualalinu. Nazira ya gange wanruze malizinu. Yemwone prokurere haniporta plenty. Hamba izo drabo. Jame. Yemwone mahaka mapara prokurere wa mishiria. Jame kwa jampo wana wakana. Nguanzo wa mtatazi.
chamando warenge ye conta ye receiver mo empo ya para mapesa yende anika mrumri ya mvulumu mwende mamrege mumeze makobani mwende mwarenge wandika wangu wangu wagulumaze mali zao mwarenge mafunge so o wenye usaidia hukana ima o ima ndui hara mwende su alalana zalimu tinazra lwa kahumsaidia madhamana wa daula mababa kwa daula kahumsaidia waundu waundu mahakama kwa lati mumatae chatine mavictimu wagulumiwa nga msisiliyo wano na mbehaji kuya ukana lesu alalinu nga wanazidu ondo wanzo wahifadhula alafu wanamba zibanje warenge wagulumiwa leze maliza hao nga mshemezo haji kuu kana wanru wagulumiwa leze maliza hao wanru mengo minu watolo hazili kwa Martelecom na wasaya na wasaya na wasaya kaya ho wanuti warumishwa hazi za daula wanua hazi za prive mbia para mapesa ya jani kamundu. Hani, yosawu kami mubaidi. Ti para mapesa na oba li mkuba. Ti rengetele tini kamundu. Alafuti, ola mbuna mnike mapesa hani gulumu. Mimi na pare mapesa. Jati rengonga mfungo. Na bali mkuba nguli nime ni mbrambulisa mapesa hae. Ya honga mmadamu hindi. Zemali zende. Ehazi hende. Zemwa mala zende. Yema esha mwana damu ya hisa. Lafuka bati mru wanulo kapablo shinde. Yema hakama wa wahukumule suala limu. Mahakama ya hatu. Wanangabwa zinjiri zijuwao. Ni walumula mahakama yiko. Mzifanya warumule suala limu. Na watuja wakatika tozi towa. Hena mna mabale suala limu. Mdhulumuwa wanadamuwa. Mjuwao kana kabati. Hata. Mkabati wano wadhulumuwa. Hamani madhoma na lamu mashirika daula. Na mangali yuzo seda lishehi anayefanyo kwa Martelecom. Enamna ya dhulumuwa wano ndarege magari wali siajiri juzi magari ya Komertelecom yatule mewa barua huru magari ya nimeni harege magari yao hende uya huzu undahuli za unuma partikulia wa raji na munga warumisho Komertelecom madhamana wenda uremindu warenga utaksi yomi ruhura pia watinaze marche za ndrahabu za winzi zilo dahoni hiyo za msajaja zilo dahoni hiyo ima hakama mparubu anketi harumaze sorafa za mali zilo Komertelecom harimo uchafulo malaniwa shamu makahanza mlege bangu ya wandu mlege mwagulumu ili wala wagulumi wani nazra ima komersa wandu haza nafusia wandu maraya watiti wagulumi wani nazra watike mru udosubu tihaizeleji inde maana hile suwala linu lukana renge walari wafunge baka bati mru udosubu tihaizeleji ya daize marizahe ngari mwele wanuka pio mahakama hiyo ngari ima komplisa haramwele suwala linu ngamzambo bawo ye procureur general jaye ngawumuye au wabekezo ndrabo kabla rahale suala lile jaine yani lile jatabalia kujare 7 azra o bureau hapo wanikona kanba jaria telephone kama ndo procureur general wabezo ndrabo baini ya mandabo unifunga unshitaki kasaba nabo zili shahidi piangizo yabo shapa na urondo rungo na ukana mwanzo protege o waroho Yangala na tena yangala kabisa. Yefi yi sambalo zioni aliburu wa manduli zambao. Haisa hariwaze valizi hareja idomba. Waziri ya dhaminishi wa emafura. Hadungwa harma esirkal. Masuala menji wanuwa juzi sao. Aliburu wa libafula hae. Wamkaushi ya hasibabu. Dendomba wenda zao. Aliburwa jau mimi ngamzo ambokana harmale swala la dombalinu la ite pite mdomba alibura leo kuna ujwa ureje ningoni twambokana utolo harme guvernoma bahari ye domba kwa jausutene bakawati mbabahanu wakatoka minister waporolenga mikro wa idairele bavula hao haka inde na mnaondo wa siasa wakati watolo wadwa mbaa wala mbura kamala wala ze nungwezi kahanda nai wala ze nungwezi kahanda jau aliburu atolo harme sirkal hasibabu ndomani wa hae na Yusuf Muhammad ulio belu aliburu atolo harme sirkal hasibabu ya ukana
Raisi Azadi hende majioni domba daene mdumsha ahe wende warohoriho. Okana, kama waziri warenda unani. Kama waziri wa hiba umadi. Kama waziri wacha mfolor mwezi Azadi wadungwa wenji. Amweza alibu rangi zwa zinji beti salamu cha waprotejewa. Waprotejewa shema waziri walo yabo. Yema direktori walo yabo. Waranganya oze maliza daula. Ngo wenji nukwa jatolwa. Ngo wenji shakwa jatolwa. Kadosu butirambe ukana. Kadosu butirambe ukana. Yetabati ihunde yada. Shama wa masuala. Waro juzisa. Ehe. Eko seka sihindi. Ilo no mtolo wali buro. Tinambeza abi. Okeza abi zinu. Tizamba anga tinambese. Mwaha. Uka abi anga reserse. Atanga mwa nama na mambia. Kahima uja wangalie. Abi ngujo na waziri. Na tinambezi sita mano. Mwa nama ulo Faransa. Ulo tola ushahidi. Na mambiazo Faransa. Kunti kunji yao. Ako waro mama dali swali ipia. Wawa mtrahise pia wende zao. Anu mama dali swali hatu bakidae. Na hajimbe swali. Ha wena liyotina ali imamu razida. Chumaduwa pia waneza. Shamu kwa naporambo matretri. Wala watrahi. Umadi swali kwa naporambo matretri. Chumaduwa anu waji wa ujama wala piziwa. Shalo su alajindu waji. Harima umroswambiyo wali burwa. Yoika ulazimu. Inikeleswe mawaziri. Walu harmezi azari leo inu. Mbratu dole wanairisha ye zingamu nao. Weyalibu leka yao, leba hulaha wa mdrabiha. Ye credibility ya kaniyo, iroha. Shilashewa ya kanisho shireo. Tiba hila tuwa waziri kimadara uti na nukweka yao. Kazijaporo farisha wa tijubano. Beke ndi warma sharia. Chakabatira isi ya pororefo ke dekre. Kabati. Pour la première fois dans l'histoire. Almuhimu, rikanti hamakaha lolo, riwane, ye na ijungu za lawa nukana, inu mbayoheya. Na mbayoheya bwa komori, uyoke itataya, na mjone suti, ya heze nukwazi nuso ni iho. Aga mjone suti, ya heze nukwazi nuso ni iho. Ilinu nga yele suala linu, wali uru wa rosombi wa arme sirkali, ya ukana, panu, ntizilu wajii, waziri, direktori, sekretari, yone muharuma funksio, yelia serve peplu. Kunu hatu, waziri, yone mewendia jiserve. Na ili asamblea doha mba, servire, yonose servir. Kunu hatu, na mangalie, wakua hisina mdudenga, nsizilu waji zilu haruma usikini, zilu haruma unai, Baika upasha wende wanarume kapitali. Wohu isika nga warume kapitali. Ani wohu isika warume kapitali. Kunu hatu kamina manama mjeni ya kaujabanu. Baia la hahaya. Haka wenda manzazi mfikiribala. Harumahazi manzazi. Baia la hahaya tasuri manzazi. Muniparu. Ima wale kapitali ngeonda huu. Walari yarume kapitali. Kadashida ya rambuwa kwa wale nde kapitali. Inde enti wayo che kapitali ya hatu. Watota fauti ba ine kapitali. Na hata ngabo miji. Ilongazi jabamu. Ilomzamu. Ilomzuani. Ilomali. Ijisao rane kapitali ya hatu. Hukana. Ye madhwamana wa hatu. Eze miozaha wajiserve. Sisi. Mara iya garwa. Libo mishahara. Mafura. Lojma. Bieza misafara. Indamnite mbali na mbali. Na faida zito babo. Shaka. Kabati waziri, kabati dhwamana, ya paro ina miwa fikiri liye raia. Heni dhwamana kutu ina miwa de mbahahe, de famia hae, ilo anduwa mtende ya. Shariti zambe, karitina maji, kasina sheba kasine raisu ya inu afrikeni. Karitina mwenje, kasina sheba kasine raisu ya inu afrikeni. Karitina pare, kasina sheba kasine raisu ya inu afrikeni. Waneda mungoro hoba anu, ndo fiarmaze bahari za maore na Tunisia na Libya. Karitina kasino raisho inu afriken. Alafuko juo na wandu. Ma, alwala wawo nankili. Ye ntingi wa mshantie. Yenga mjua ntingi wa mshantie. Arela pita lel marufu. Na pare ya ruhaba anuhenda.
kwenda fumbu arabu nzinga shantiye ah wao wa starabu wapashia wendo bonze wenda waone namna zenzi za godi leo ha shawa ujabano watoto raze ankidi inde enzi kama darme aeropori hatu minja porozo na bahano ezenzi zindwaji ukalkule wakati unu undo wakati matala ni aeroporu wandu waja wenji wakati unu wanufanya hata wanuka kantrafu bahilu watu nde kinyume uhatu ya aeroporu na bahilu antrafu wakati kaya o undu wakati wanenda mwajua wenji ani inunge wale sawa ya lame uke madhomane hatu nduwa mambiwa jihubie na mandari meze biro zae mawaziri na mjua nangazi vujao na mungo jone waziri wola ha mungo jone waziri wola enyumba hae kaiti mtini ma sengsambilio na mane biro akanti ya pula foge vujao enshairi akanti ontirishi lwani mabuhu o mwango ngobaloha brike yomi iti wano biro ya sirkali mungo baloha brike biro ya sirkali yende ulangeju panga oje ye ntingeju wasudi usoni nje ye emergency nda hii ha yebanu yende ulangeju panga ona mnaji na mrani ye ni wastarabu ni machapa kalamu ni wajizi mlona ankle mwende sawa enzi shingwa nga renga wonze ibiriti nga renga wonze sashe nga renga wonze itungu nga renga wonze sampur saye hema dine hemko maripia nga renga wonze wondo jiri siklu one wajiri ban zero erfoha nzaman hata shaibia yo shaaduri lao nga renga wonze ha hinde enti weti naja unga wahao maji bahenga renda Dubai mbere hula maji jire uzahunu Dubai walona desert subhano ani hii yongo la dimu kane ukane back police disi randika ujo kana wane tinge donai ha mwali huwe tibene mnainu huwe tibajau hesha ya moto hamaji ega mju hao mwale maji hao ya maji ya evya hao wonjo wa hulunga zijahu misalsabili wataru wa vide tuwele mwali na huwe tibajau nga buho maji nga ruha wano rende Dubai rende hulu kontinariza maji rijari huzu vanu Gabo nga waziri, gabo direktera, gabo sekretera, gabo na makonseye wale ya baika wano wanu wao, wale meze mbuba za makoti, e konseye special, a konseye charge de affaires, wale meze mbuba za makoti, neze karavati zwa sami zero mnaim, wa ujau. Mshindo ane, no hayati mtito hem komori maji, harumati kaya unge, maji wati maji unga ho maji. Ha? Donc, chari mpaka ukale back plus de siranzi nge ujo kama ndo yongo deso nai nge ukritike. Ha. Yonga munga nyono swala linu nile swala la hema avoka wenda kaula miswa. Misha lewe inu. Kamu namba tabani hapo mwishu ya visi batonezu ya hamba Facebook FM. Ukale emana ya kaula miswa wala amini aresha ria shibiri dati. Aresha ria shibiri dati. Haa. Ani. Aresha ria shibiri dati shiperime. Minja poro chesha ria shiperime. Rahashi jabrojewa. Bahi. Mwishi wezo avuka hamba. Esha ria shibiri dati. Yode maana. Ya kawenda. Ya labise wala amini. Haa. Yode maana jae amada shafi. Ya kausine noti. Endano me maavoka. Na banutika nani be mesaji wanu. Bwana mwana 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 shangaza manu. Kama nubaidi. Wewe mkodo hulu na jaini hata kuja somo. Minja pwana mbati somo. Mimi mtina baki. Minja honda baki. Minja pwana mbati somo. Shatibi nilikodi. Tile termina tifana baki nja honda. Izo kweli. Ewewe minister. Anu. Nga mwana poru. Kaya waifanyiwa. 2012. Awana 2013. Ya huwa anoneze for diploma. Jai amadasha afina. Na Hasani Hamadi. Mungu ni mwa wangu mapalisu wana for diploma. E master do ya huko jao ya master ya ndrabo. Wanu haru madawla inroaji. Ministri ya falisifi ya diploma. Wajuka hatu olo. Chainu nti ya faweni. Jaya kutina diploma. Au heba mwabekezi wa ndrabo. Baini kama mwa ndrabo. E master do ya hao. Yo master ya ndrabo. Harume kontroli fiziki ya kaufaniwa. Kuparso kama wana master ya ndrabo. E master do ya hao.
aurambia likwani wasutene bavana bana dar google ngo tungorema urambia likwani wasutene rareme bantu ritsaye masoro yao bavanga bona ngo jo shangaza bantu kabati mujo rishangaza chakabati waziri jo mbuda bantu portofeuille ku hamanda ile waziri ya mahakama alafu waziri wa idara ya korompi wa mando yabantsika jo dauso nje kamlojo kadaula ile dauso ile batina mahakama kabati daula jo panga batina mahakama kabati daula jo emerge batina mahakama ya kodi e mahakama afunga rumilwa mwishi ya tezo elba kiamba ke decision ya sambi irengwa be tisalam rahema jo te pronounce yawe panucho kabati muri zieza ngo zino tiporongo wari daze ha ridazer de mesitano za fabio muri kana nayi no hata kana uzi ku dovuzi lo bu 2030 ja remedia wanu emergency ha di mahakama tunga rumilwa uzungare kabati mutu vizijua di miruhura irongo wa mahakama iko lewa yinu kwa undo plasi nzima iniki wa wanru wararu jujima nzima iniki wa wanru wane lewa yinu kwa undo arudu nzima iniki wa ule niko lehena mbali kwa haki ni mahakama mazima lewa yinu kwa ule tribunali ya ani msajaja wenda mno cha hizo ni tizambe haka ubeidi kujasoma haka ubeidi we mjewiri rafunga mjowo na wala wanru adungwa lene miwangwari mwe eze biro zaima ministri wala wana adungwa lene meze biro ndatuzo ile wana nyuha ndara maze biro zema ministry chanika nene nere mu mangone nere makozi jao jao ndu sawo ko jono wandu wao wa jebanu ah wena ndabu bo mshezi alutso ile ko wandu wao wala dawala wandu cha ari ntina akiri yamba kama ne tsinge ndo nayo bani ntina back plus this yamba kama ni tsi haki ha ye wizara ume bimsaidie enu wizara hili wizara hele dima anadhaminishiwa mwanene zenzaye yadhaminishwa mwana ne hudu yadhaminishwa matembezi na yao esherori la ungashlo bonze eshaulari la ungashlo bonze ewe fasira kwa waziri hili chanti zamba kwa baidi kutina back with this harma le swala la mavoka linu eshirita bishao le shedu kushilone mavoka cha e mavoka kwa na urongowa kabacha kwa kutusubuta rungare mwezo na kana wali halali ya jana baadhi ya mavoka wao wasobiro mwango unu wabirawa nuleo ha wenji wa mavoka wao wasobiro mwango unu yende malaika yao kabati avoka udo subuti ya bemano ngo harimela swala linu ha mwishi ya tezo metri na swila amba banate mavoka randi kwa tina reglementerier kwa tina statui yabo komori fini komori perdui wala ba mzee wangu Abdallah Abdu Hassan rais azali ngujo chagulwa kandida harma ye kongre ijao ya SRC au kana uchagulwa yomongo ni mema suala wangu wakati wali ndao kana ye jaribu ya siasa ya SRC ngwendao harma kongre ajusa mi loranzi ngwendao harma kongre ele 12 la mwezi unu donc wanu ngwajulisa masuala yeba rais azali ngutoka kandida ukana kwa kandida yeba ngutore nose jamakisa le kana uro nose hata mpaka daba hainu raha ngarlindao ezoula wana harima ele suala harima kongre iliyo lomoroni hegazwali tawa amanga kushatawa rahane gazwali ya mudiri jimla wa hidrokarbir bwana Idarusi Hamadi inuma hamili wenda mahamila rumkama kati wati juu lakini ngejuma urenga mshahara wa udirektor haa ya hidrokarbir garimoni madirektori wa hili. Sha. Kaibati jo subuti ya zambe. Wekana utolo. Hawkana woi. Mwana mwana msu wa rais. Yeba ngiyo haki ni majuristi. Yeba ngiyo haki ni wakomori. Yeba ngiyo haki ni machapakalamu. Yeba ngiyo haki ni wastarabi. Hawkana. Mnuri ya tobo nsijuu ya zaidi ya mahamili. Ya kontinye ubenefisie mshahara.
wa direktori na hunu isharia shahatu raisi wa daula kamati mjumahi mwezi wa kamili boti katiba tijua bala mwezi mili nga mjone sheleze sharia arunge la dhimwe raisi uwe ani wade misiwole kekara isi apuza konsei do ministri ndaroza lungana yao raisi kati fonksioneri kana tu juu juu utawa mjuma mezi mili boti juu fonksioneri eshi sharia na shivi direkter wa kamili mahamili ya kamili wenda miraru kati boti juu nge juma ubenefise mshara wa direkter ilo su ala rimnikane ni wakongori hena mjuzi mwenza hitwa nguto talazuzi ya mbezi wa fikirio neja wabunga joli dunga harumema kati ya jao hakanga nilole jao mulahanu hena mnurambia izu wa fikirio harumane suwa na wakana direktori wa mahamili omonze nge jungo benefise mshahara wa u direktori general ama legazualite awa shanga wala taura na legazuali eba tile mudiri jimla wa hidrokarabiri mimi mbedi lahi ulio wa mshangama wa hathumani wa yusufa wa fumbamba.